tulielewana acha. Sio tulielewana nini tulia. Kuna ndeza pa na nini na mechi. Unachua hapa mbele sioni kama tutapita ndio. Mbona hatutapita? Tumekulipa. Najelewa no, sinachua. Ninachua. Najelewa hospitali. Ah, kwa nini basi? Nini huwa bwana? Shuka chini. Pump, sisi kama vijana wa bodaboda tumekuwa tukiraumiwa sana. Na wenye wanafanya tunaraumiwa unakuta ni watu kama wewe. Na ni kama hata hii mdomo inaonekana unafuta bangi. Hapo sasa mnani. Baba, siko na mgonjwa. Siko na mgonjwa. Simwacha nipeleke usi. Ulia. Acha nichukue. Mimi naongea kwanza. Chini kama wani mgonjwa kwa. Unajua vijana kama hawa ndio wanafanya watu wa bodaboda huwa wanakosa heshima. Kitu ya kwanza unakuta mtu anabeba sasa kama huyu tumempata amebeba watu 10 kwa pigipigi. 10 watoto wako hawachafaa helmet. Yeye mwenyewe ana helmet. Reflector hakuna? Reflector hana. Ona pneumonia inamngoja. Ona mtoto. Ona mtoto. Na viatu na hana. Niko na makosa. Acha acha tu niwaambie niko na makosa lakini naomba tu mnisamehe. Hakuna kuomba, unajua kuna sheria, alafu sichu huyu ni pipi yako, sichu ni nani yako na kierere. Si anachukua nini brother yake hospitali. Ndio maana waliniita tu nikakimbia. Sasa kitu yenye uko na pesa ngapi? Huyu jamani nishika kwao, akanisa. Uko na pesa ngapi? Uko na pesa ngapi? Wewe uko na kierere toka hapa. Hebu ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Huyu jamani, ngoja kwanza. Ngoja kwanza. Niko na kitu hapa nitakupa. Unachua wewe unachua sheria ya state. Ninachua. 5000 kwa hii makosa yenye tumepata yote. Ni ukweli? Niko na nini? Unachua? Acha tuni huyu atudanga. Acha. Leta pesa. Mimi kama secretary wa stage ningeomba roje maneno sifike mbele. Unajua tunasongea na huyu. Nimemwambia atoe 5000. Hapa. Simunipe namba mali. Autoi kwa namba. Unatupia cash. Kama hakuna utapeana hii simu. Unajua tumekufuata kutoka wapi? Nitapea nani? Tumekufuata. Unajua tumekufuata kutoka wapi? Hii simu ni ya pesa ngapi? Mafuta tumetumia, unajua hii tuliweka mafuta ya 1000. Yeah. Tumekufuata kutoka Kisii town. Yeah. Eh? Umesikia? Hii imebeba 1000 na hii imebeba 1000. Hii ni 2000. Lunch iko. Alafu kuna ile yenye tunaweka kwa stage. Chakata. Data pesa unatuwestia time bana. Naongea.
Ongea. Unajua sisi ni binadamu. Ndio. Sasa kaa kila tunasema unaweza kosa huyu kaa leo amekosa. Next ni wewe. Sasa si muongee kiasi huyu huyu, huyu nikimpata huyu. Eh? Usiangalie na mambo ya dunia. Hata wewe. Acha mambo. Moja kwanza. Kielele hapana. Nimeacha kielele hapa. Wewe unachoa wewe ni mgonjwa. Eh, mimi ni mgonjwa. Hauna jacket, hauna reflector. Ndio hiyo unasikia. Na hata viatu hauna. Ndio hiyo unasikia. Hiyo ni makosa ngine. Pesa, leta pesa na viatu. Si nimemwachia simu. Umemwachia simu. Sasa what you can do? Wacha niende ndio. Wewe ulikuwa unaenda wapi kielele? Uko. Sasa what you can do? Watu ni wawili. Hiyo ndio sheria ya stage. Upeleke mgonjwa hospitali wewe hawa labda wa pesa watalipa kwa hizi pikipiki wapelekwe. Sawa. Sawa. Hii simu tumekaa hapa. Hakuna mwanya amebeba chama. Sheria nyingi ndio mmepitisha. Unajua una pesa chama. Hii simu tutauza. Hapa mbele. Nitaleta ndo. Idakuna jumba hata mbele. Umesikia? Umesikia? Mimi ndio nimechagua. Wacha hiyo ufuku. Mbafu. Hawa customer wengine wako hapa. Jama niyo ni adana kabisa. Umesikia? Hivi ndio huwa tunasema vichana wa pikipiki. Tumepata huyu amebeba watu wangapi? Watu 10 watoto. Hawana reflector. Hawana viatu. Hata driving license yana. Naona. Mimi kama chama ni wa state. Unachuanga vile huwa tunaongea. Kijana anataka kubitusi. Chairman. Hiyo hatuta kubaliana. Utapepa mgonjwa peke yake. Utapepa mgonjwa peke yake. Akisha. Mbangu wetu. Iko tu hapa minyoki ni pobe my friend. Kwa rukisi yeta hoto. Kisi yeta hoto. No, yo, you are Simon, you are quite a disappointment. That's a Kubaliana. Like, you didn't need it. What's up with you, Pigmy, after a card? Me? Yeah.